Hello, Kalibu Computer Graphics Tech. My name is CG Richie 60. Leo tunakwenda kujifunza chat kwenye Excel. Chat zinasaidia sana kwenye report. Kwa mfano kama unataka kutengeneza report kwenye Excel, zinasaidia sana kutoa ile illustration ya data zako, pia na kuweka trendings tofauti tofauti katika miezi tofauti au miaka au kitu unachokifanya kwa wakati huo. Kwenye Excel chat zinapatikana wapi? Kitu chochote ambacho nishasema, nishazungumza kwenye Microsoft Word kwamba ukitaka kuweka kitu chochote kwenye Microsoft program yoyote kama Excel, PowerPoint au nini, unaenda kwenye insert. Kama hujasoma hiyo kitu, nenda kasome sasa, nenda. Kwa wale ambao tunajua, tuendelee. Ukishatoka kule kusoma, njoo utaikuta tutorial, then soma vizuri utaelewa. Kwa hiyo tunaenda kwenye insert. Tunataka kuingiza chart. Kwenye insert hapa tukija, hapa kwenye insert utakuta kuna tables, kuna add-ins, kuna charts. Okay? Chart zipo za aina nyingi sana. Hapa kuna chart, kuna recommended charts ambazo unaweka kulingana na table ambayo unakuwa nayo chini. Hapa kuna chart zingine unaweza kuchagua. Ukipiga drop down menu kuna 3D, kuna 2D, kuna 3D bar, kuna 2D column. Kuna chati za aina tofauti pia, zipo nyingi sana. Okay? Sasa tunaenda kuona, je, kwa mfano kutokana na chati tunawezaje kutengeneza chati kwa kawaida? Kwa kawaida, kwa mfano unaweza kuwa na table kama hii hapa. Tayari na table. Kwa hiyo nikisema recommended chati, nikibonyeza kwenye recommended chati hapa, kuna chart tofauti tofauti, na nikiweka tu nani, zinanionyesha data zangu zilizopo hapa ndani. Okay? Kwa hiyo ukibonyeza tu unajikuta tayari data zimejiweka yani. Okay? Mhm. Tuseme kwa mfano, umeona kwa mfano kama hapa kuna Google search, kuna nini. Kwa hiyo zinajiweka automatically. Kwa hiyo nikiklik okay. Umeona? Imemark sehemu ambayo inaingia chat hii hapa chini. Kwa hiyo imeandika Google search sijui nini. Kwa mfano hapa nikiingiza namba, labda tuseme niingize 45. Sawa? Umeona? Ishapanda. Okay? Alafu hapa kwenye Chrome niingize 4. Sawa, hapa niingize 100. Umeona? Hapa niingize 2000 na hizo. Umeona? Kwa hiyo hizi ni recommended chart za kawaida. Kwa mfano ukiwa na nani, unaweza kutengeneza chart za kawaida. Na kwenye chart tunaweza tukaanza kuziformat chart. Kwa mfano tukataka labda tuformati hizi nani huku, labda ziwe rangi nyekundu. Okay, alafu tu format hizi nani za chini, labda ziwe rangi kama hiyo. Control Z, ziwe rangi kama hiyo hapo. Okay, tunaweza tuka remove hizi hapa. Okay, tunaweza tuka delete. Sawa, tukadelete hizo nani, tukabakiza na hizo vitu. Tunaweza tukaremove hizi grid lines. Okay, tuende kwenye formatting hapa. Okay, tafute nzuri kabisa ambayo inapendeza kidogo. Nope. Okay, chart design kwenye change color. Unaweza uka change color za bar. Kwa mfano kama hivyo. Okay, kama hii. Sawa. Tunaweza tukachange hapa hizi mistari zi. Okay, hizi mistari compound type tukasema no line. Sawa. Okay. Kwa hiyo ukija kuangalia chati yako inakuwa namna hii, au tukaweka na title kabisa hapa, chat title. Okay, chat title
chat title. I got 70 viewers. Okay, umeweka title yetu. Kwa hiyo unakuwa umeshamaliza kupresent chat yako vizuri kabisa. Unaweza kaisize kidogo. Ionekane. Oh no. Okay. Kwa hiyo grafu ya hizi data ni hii hapa. Okay? Kwa mfano nikibonyeza hapa unaona kabisa imesha detect hizo nani ambazo hapa ni hizi ni hizo hapa ni nini? Ni x, hii ni y. Hii ni x. Hii hapa ni y. Sawa? Okay. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa kingine ni kueleza jinsi chati zinavyopatikana, lakini unaona ni ugumu gani unaotokea kulingana na data zako. Kwa mfano tuseme tulivyo na data zote, kwa mfano kama hizi hapa. Hapa tuna number, tuna program, tuna viewers male, viewers female, total viewers, percentage na hii hapa. Sasa sisi tunataka tuandike ile tu check labda nani, labda trend ya program na program na viewers. Okay? Sasa ukisema utengeneze chart direct hapa kutokana na nani na table yako, uinsert chart, italeta ya man nani yote haya, inakuwa ni kazi. Au inakubidi umaki sasa, kwamba umaki hapa, umaki hapa, then uje tena umaki na hapa, then uingize chart. Kwa hiyo huwa kuna kitu kimoja kinaitwa pivot table. Kwa hiyo hiyo ni somo ambalo tutaliendeleza tukiendeleza jinsi ya kutengeneza chart. Chart zipo za aina nyingi, nimekuonesha kwenye insert. Chart zipo za aina nyingi, unaweza kaweka hata hizi hapa nani? Die. Umeona? Ukibonyeza, umeona kwa mfano hapa imechukua hii chart hapa juu. Umeona ilivyo? Haieleweki yani. Uwezi kuelewa nini kinini nini nini na nini nini. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa okay. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kitu kidogo tu ambacho tunatakiwa tutengeneze kitu kimoja kinaitwa pivot table. Kwa hiyo pindi kinachokuja au tutorial inayofuata inabidi uangalie muendelezo huu wa hii, alafu zeni uende kwenye pivot table. Kwa pivot table zinapatikana kwenye illustration. Tukija hapa, nadhani nimeshaona hapa kuna pivot table, kuna pivot table fields, okay? Kwa hiyo hii ndio next tutorial ambayo inafuata kwenye computer graphics text. Kwa hiyo be careful, tuangalie jinsi ya kutengeneza hizi chart na tu select data tunazozitaka sisi wenyewe, vitu kama hivi. Karibu sana computer graphics, usisahau kusubscribe. My name is Sujuri Chio 6. Share, comment, most important.